Kiongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, Prime Minister wetu, Baba wetu maaskofu na kanisa, viongozi wote, Endaso Babaogi, Mrs. Yesu, God is good, and all the time, nisalimieni kwa hewa Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe tena. Hey, hii Kajiado imejaa hapa kabisa. Asante ni nimepigia nyinyi salute. Mheshimiwa Rais, mimi nikiwa hapa niko nyumbani. Mimi ni mtu ya area hii. Babangu alitoka sehemu hii zamani. Hii jina yangu Rigathi inaitwa Olekasi. Mimi ni Olekasi. Si iko hapa area hii? Hapo. Ikakorogwa na Wakikuyu, ikakuwa Rigathi. Hiyo Rigathi imekorogwa na vijana, imekuwa Rigiji. So tunaendelea kuikoroga swa hivyo, tunafurahi sana. Na kanisa tumeshukuru kwa kutukaribisha hapa kwa ibada ya shukurani. Tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale mema ametufanyia na kuweka amani katika taifa letu. Na sana sana tukija hapa kusema asanti kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwenu kutupatia uongozi. Kwa hivyo tukiwa hapa Kajiado, tungetaka kuchukua nafasi kusema wale wote mlituombea, mkatuongeza kura, tunataka kusema asanti kwa niaba ya rais na timu yetu. Nyinyi wakaaji wa Kajiado, muko na bahati kubwa sana kwa hii serikali ya Rais William Ruto. Kwa sababu, baada ya kura kupigwa, na serikali kuundwa, ile kiti muhimu zaidi katika serikali yeyote katika jamhuri, katika taifa letu, ya Controller of State House iko hapa Kajiado. Controller of State House ndio mwenye kupanga maneno yote ya rais. Hata mimi mwenyewe nikitaka kumuona rais napitia kwa Kato. Kwa hivyo nyinyi